Niko nakaa Kibera. Kibera. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Kutoka leo. Kutoka leo. Ubariki maisha yangu. Bariki maisha. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Lala. Pokea maisha yako. Pokea maisha. Amka mama. Unakaa Kibera, unafanya kazi gani? Kufuria watu. Guo. Unalipagwa pesa gapi? Nalipagwa 8,000 per month. Unalipwa na nani? Mdusi, yenye nafudianga. Oh. Guo za watu? Kwa dry cleaner? Hapana, kwa nyumba. House girl ama guo peke yake? House girl, naendanga kipalua. Mara tatu kwa wiki, kwa mwezi, kwa wiki mara tatu. Unaendaga siku tatu kwa wiki. Mm. Unafua guo. Mm. Iyo siku tatu, siku sita, 12, unapewa 8,000. Chakula iko hapo. Unakulaga kwa hapo, iyo siku tatu hapo. Lakini siku zingine hizi. Ni hizo tu. Bwanako iko wapi? Sina. Sina. Na watoto? Kuna mmoja. Mm. Shosho yako iko wapi? Alikufa. Mama yako? Mama angu yako. Sasa ujui kile kinakusumbua? Sijuangi. Eh. Naishi tu, yani hata sifikiriangi. Kufikiria vipi? Yani, kama yevenye naweza endelea. Una hiyo? Sina hiyo, niko tu furati. Eh? Akili yangu haifanyangi kazi. Ukiona ya siku hiyo ni hiyo? Ni hiyo tu, nimetoseka na hiyo. Ujui kama kuna kesho? Hapana. Ujui kama unaseka? Sioni, niko tu pale pale tu. Uko sawa? Niko sawa. Inaitwa spiritual limitation. Sasa umeniletea pesa gapi? Sadaka. 150. Iko wapi? Kipeti. Lete. Kipeti iko wapi? Kipeti iko wapi? Uliniletea ama ni tikiti yako hiyo? Sadaka. Eh? Sadaka. Ubaki na ngapi? Niko na 30 kwa simu. 30? Mm-hmm. Kwa simu? Mm-hmm. Na nyumbani? Nimepakisha ya kulipa nini rent. Ngapi? 4,000. Rent ni 1,000 ngapi? 3,000. Oh, rent ni 3,000. Stima 300. 300. Kwa hivyo una 1,000. Niko na 4,000 kwa nyumba. Kwa hivyo uko na 700. Sasa mia, hapa una mia ngapi kwa simu? Iko na 30. Sasa hiyo ulikuwa umeleta kama sadaka. 30 na mtakula nini leo? Sitakula hiyo kwa iko kwa nyumba. Au kuna uga? Na nyumbani kuna 700. Hiyo ndio ya chakula. Ukilipa rent 1,300. Stima 300. Stima 300 inabaki ngapi? 700. Ukabeba hiyo ukasema ulete. Mm-hmm. Siwekele pale basi. Eh, chukua mananasi moja hiyo. Chukua mananasi moja. Na hii moja. Ama chukua bili, eh, bili. Eh. Sasa hii fungua, weka dizi. Weka dizi moja. Eh. Sasa utaenda na hii kitu. Ununue nini? Ile mayai na chemsha na sausage. Hii ni 4, 5. Babu atakufa leo, hataki kuona pesa kwao. Hata wewe pokea muujiza wako. Amka mama, amka. Ogela. Kuliko ufuage guo. Sikatu.
utapelekewa na watakupelekea hawa Kibera. Sukuma. Sukuma tu. Thank you.